mwenye haki the just ataishi kwa imani. Shall live by faith. Tumehesabiwa haki. We are counted kwa njia ya Kristo Yesu Bwana. Through Jesus Christ. Tuliposamehewa dhambi. When we are forgiven sins. Tumefanyika kuwa wenye haki. We are made righteous. Kinachotakiwa sasa. What is supposed to be ni mimi na wewe. It's you and me. Tukubali. To agree. Tunasoma. We have read. Kwa imani. Through faith. Tunafanya kazi. We do job. Kwa imani. By faith. Chochote tunachokifanya. Whatever you do. Hata kama tuna ujuzi nacho. Even if we hata different. Kama tunaona tunaweza. Even if we qualify. Lakini imani inaushika. Faith is connected. Tunakwama kwenye vitu vingi. We miss a lot of things. Kwa sababu. Because. Imani haihusiki. Faith is not connected. Usishe imani. Relate to the faith. Kwenye kila matukio yako. In everything. Kwenye kila matukio yako. In everything you do. Usishe imani. Connect with the faith. Usifikiri ni kwa akili zako. Don't think by your mind. Usifikiri ni kwa nguvu zako. Don't think by your power. Ili imani ikue na kuongezeka. For your faith to grow and increase. Lazima iwe sehemu ya maisha. It must be part of your lazima life. Lazima iwe sehemu ya maisha. It must be part and parcel of akili your life. Nakataa lakini umechagua. Your knowledge say no. Imani kuwa sehemu ya maisha. That faith be part of. Moyo unakataa lakini umechagua. Heart is saying no. Imani kuwa sehemu ya maisha. Faith be part of your life. Usitenge imani. Don't separate from faith na maisha yako from your life.